SMS. Ujumbe. Mwanamke kwenye simu. Famophone, la femme parle de sa sécurité. Wapenda wasikilizaji wa Radio Maendeleo, hamjambo. Imetimu saa 4 na dakika 4. Ni kipindi Famophone kama tulivyowajulisha. Kipindi hiki cha kwanza kupitia mradi Famophone ambacho kitakuwa kinawajia kila siku ya posho ama kila Jumamosi, na kitakuwa kikianza kila mara saa 4 hadi saa 5. Na kwa siku leo ni kipindi cha kwanza ambacho basi kitakuwa kikihusu kuwatolea namna gani kazi zitaendeshwa kupitia mradi huu. Tunakuwa tunawasalimu kwenye utangazaji. Ni mimi Raisa Kasongo, na kwa na waliko ndani ya studio hii ambao basi wataenda kutujulisha namna gani mradi huu Famophone utaenda kutumika na ni kazi gani zitakazo endeshwa kupitia mradi huu. Ndani ya studio hii tunakuwa na Bijoli Kamuntu ambaye ni kiongozi wa Radio Maendeleo. Bijoli Kamuntu, jambo. Jambo, asante sana. Mjambo wasikilizaji. Na karibu. Asante. Tunakuwa pia na Bishushu na Megabe ambaye pia ni kiongozi wa muungano wa wanawake wa pasha habari jimboni Kivu ya Kusini. Bishushu, karibu na jambo. Asante sana Biraisa, jambo sana na jambo kwa wasikilizaji wote. Pia tunakuwa na Bi Marie-Louise Balagizi ambaye ni kiongozi wa Esper ambayo inakuwa ni Synergie de Femmes pour la Paix et la Réconciliation des Peuples de Grand Lac d'Afrique. Bi Marie-Louise, jambo na karibu. Jambo dada Raisa na jambo kwa wasikilizaji wote. Asante. Na muda huu tutakuwa tukianza kipindi hiki Famophone. Tunakuwa tunawatakia nyote usikivu mwema. Mara tena tunawasalimu wapenda wasikilizaji maripoti mnakuwa mnatufuata. Ni kipindi Famophone ama mwanamke kwenye simu. Mradi Famophone ambao ulianzishwa kwenye Radio Maendeleo siku zilizopita. Mlikuwa basi mkisikiliza kuhusu mradi huu, ilikuwa kupitia mkutano na wapasha habari ambao Radio Maendeleo iliweza kuendesha hapa mjini Bukavu. Ilikuwa mnamo mwezi Novemba 2013, yani mwaka unaopita. Na kwa hiyo basi tangu huu mwezi Januari mtakuwa mnafuata kila Jumamosi ama kila siku ya posho kipindi Famophone. Ni kupitia mradi Famophone, yani mwanamke kwenye simu. Na basi kwa leo tunakuwa tunaanza ni kipindi cha kwanza, na kwa maana ni mwezi Januari tunakuwa tunaanza mwaka. Tutakuwa tunawauliza ni kitu gani mnakuwa mnasubiri kuhusu usalama kwa mwaka huu wa 2014. Na kupitia basi swala hilo mtakuwa mnatutumia ni ujumbe fupi ama SMS kupitia namba. Kwa wale ambao wanatumikisha Airtel tutawajulisha namba ni hizi 0977169985 ama kwa lugha la Kimombo 097 71 69 985. Na wale ambao wanatumikisha Orange ama CCT namba ni hizi 0852077080 ama kwa lugha la Kimombo 085 20 77 080. Pamoja basi na walikwa tutakuwa tunazungumzia kuhusu mradi Famophone ambao tenda kutujulisha namna gani kazi zitakuwa zinaendeshwa. Na kwa kwanza tunaanza na Bijoli Kamuntu ambaye atatujulisha ni kitu gani mradi Famophone. Yani Famophone kusema kitu gani? Asante sana Raisa. Famophone ni mradi ambao tumeuandika pamoja na washirika wetu kusudi tuweze kuunganisha wanawake wa jimbo la Kivu ya Kusini na wanawake wa jimbo la Kivu ya Kaskazini kwenye ngazi za hizo jimbo mbili, kwenye ngazi la taifa na kwenye ngazi la kimataifa. Famophone ni kusema mwanamke na simu ya mkononi. Mwanamke na simu ya mkononi ni kusema
asitumie hiyo simu tu kwa kuzungumza, kwa kuongea na wenzake, lakini atumie hiyo simu vile vile kwa kutoa mchango wake kuhusu shida zake za kiamani, shida zake za kiusalama, shida zake za maisha ya kila siku, sababu tunajua sote kwamba upande huu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani mashariki, ni upande ambao ulikumbwa sana na vita vya kila leo, ni upande ambao maafa yamemgusa sana mwanamke na mtoto. Na wakati tumeweka mradi huu Famofone, ilikuwa kusaidia huyo mwanamke mwenyewe aweze kutuambia ni shida gani anazikuta kiusalama na kuhusu milki ya amani. Famofone tena itasaidia jamii ambamo huyo mwanamke anaishi kuweza kutoa mchango wake kusudi siasa nzuri, sheria nzuri ziweze kuchukuliwa na kutangazwa na serikali kwa kumkinga na kukinga jamii lake. Kwa kifupi ni hiyo ndio mradi mwanamke kwenye simu ama Famofone. Asante, sijui kama Bishushu anakuwa la kuongeza kuhusu hiyo. Nitaongeza tu kusema kuwa mradi mwanamke kwenye simu itamhusisha zaidi mwanamke wa vijijini. Ni mwanamke ambaye kweli anakumbwa na shida za kila leo za usalama, na itamupa basi fursa kupitia simu aweze kutujulisha ama kujulisha kwa jumuiya yote, community nzima, hali yake ya usalama na namna gani naye anaweza kuleta mchango wake kuhusu hiyo hali ya usalama, na vile vile hali ambapo jamii nzima inaishi. Na kupitia basi hizo habari itaruhusu miungano ambayo inahusisha katika hii mradi kufanya plaidoyer ama kufanya sijui namna gani naweza kuita, kufanya plaidoyer ili wakuu viongozi waweze kuboresha hali ya usalama ya yule mwanamke ambaye anakumbwa na shida ya usalama mdogo. Asante. Tunaweza tukafahamu namna gani mradi huu Famofone uliweza kuundwa? Bi Jolika mtu anakuwa na kauli. Mradi Famofone ni mradi ambao umeundwa kutokana na fikra sawa vile nilisema. Tunajua tena sisi ni wapasha habari, na wakati tunaripoti huku na kule tunakuta kwamba hali ya mwanamke si nzuri, ijapokuwa vita vimeisha upande mwingi wa DRC, lakini hali ya mwanamke unakuta inaendelea kuzorota siku kwa siku. Na tulipozungumza na washirika wetu toka Uholanzi, washirika wetu wa Worldcom Foundation, tulizungumzia mradi ambao tulikuwa tukiuita Kivufone. Na tulipenda jimbo la Kivu ya hapo zamani, yani jimbo la Kivu ya kusini na kaskazini, tujumuike katika mradi unaoitwa Kivufone. Na tukasema Kivufone hapo tutaweza kuzungumzia mambo ambayo yanaelekea simu, sababu tuna simu na hapa mjini Bukavu nakuta watu wengi sana wanatumia simu, lakini tungependa tuitumie zaidi na zaidi, tugusie simu ndani wake, na hizo SMS ambazo tunaandika zifalie kuboresha hali ya watu. Na ndipo tumeanzisha mradi Kivufone. Tukasema acha kwanza tuupime basi. Tukaweza kusimika hiyo ambayo tunaita katika lugha ya Kifaransa serveur, yani ni computer ambao tumeweka katika mojawapo wa ofisi za radio. Na hapo tumewafunza kwanza wanamemba wa Radio Club namna gani kutuma hizo simu kuhusu mambo ya usalama, mambo ya haki za binadamu, mambo ya shule, mambo ya watoto na kadhalika. Na kisha hapo wakati muda wa miezi 6 umepita, tulikuwa tunapima hiyo Kivufone, tukaona kwa tuna habari nyingi. Tukasema sasa hizi habari tutazifanyaje? Tuzitupe, tuzifanye nini? Lakini wazo lingine likakuja, tukasema hatuwezi kuzitupa, acha tuzungumze na watenzi wengine kwenye ngazi la kimataifa, tuone kwamba wanaweza kutupatia fikra na mawazo ya kutumia hizi habari ambazo tunazo. Ndipo tumeandaa safari Uholanzi, tukazungumza na washirika wengine kama vile Wachald Holland, tulizungumza na Sunjata Foundation, tulizungumza na Corded, hata serikali ya Uholanzi katika wizara yake ambayo inaelekea mambo ya mwanamke. Na ndipo wazo likatoka, wakasema sisi ni swali la mwanamke ndilo linatuhusisha zaidi. Tunaona kwamba shida ingali nyingi, japokuwa tulikuwa tunadhani kwamba tumefanya kazi kubwa. Na hapo ndipo wakasema katika hiyo mradi kubwa Kivufone, sisi tunachukua mada ambayo inaitwa mwanamke kwenye simu. Na hapo ndipo tukaiita Famofone, ni katika hiyo project kubwa ambayo inaitwa Kivufone. Na hapo ndipo mradi Famofone umeanzia. Na tuliporudi nyumbani sasa tukasema hatuwezi tukafanya mradi mkubwa huu sisi wenyewe Radio Maendeleo. Na ndipo tukasema
maendeleo. Tuna washirika wengine ambao wanaendesha kazi zao katika milki na sekta ya wanawake. Ndipo tumekutana na AFEM, tumekutana na SPR, na hapo ndipo tumeweka sasa kazi pamoja kwa kusudi tuendeshe hii mradi yetu Femmephone. Asante. Na Marie-Louise, unakuwa pia kiongozi wa SPR ama Synergie des Femmes pour la paix et la réconciliation des peuples de Grand Lac d'Afrique. Basi unaweza kutujulisha kwa ngambo yako ni shida gani ambazo mradi huu unataka kujibu? Asante. SPR ndani ya mradi huyu mwanamke kwenye simu atashirikiana vile vile na Radio Maendeleo na AFEM, na vile vile atakuwa na kazi fulani ambazo ataendesha ndani ya mradi huu. Kwanza SPR alisaidia kwa kuongoza majifunzo iliyofanyika mwanzo wa mradi huu. Tena SPR atasaidia pia kwa utendaji wa kubadilishana mawazo kati ya vikundi vinavyohusika na amani na usalama kwa ngazi ya taifa, ngazi ya jimbo na ngazi ya kimataifa. Kabla tufikie kwa mambo ambayo SPR itakuwa inatumika ndani ya mradi, tunataka kujua kwanza ni shida gani ambazo mradi Femmephone inataka kujibu. Shida za mwanamke ambazo mligundua na mkaona mradi huu utasaidia mwanamke. Ndio, mwanamke katika nchi yetu zaidi ndani ya vijiji amekumbwa na shida nyingi kwa ngambo ya usalama, kwa ngambo vile vile ya haki ya akina mama. Tumegundua kwamba haki ya akina mama haziheshimike kabisa ndani ya vijiji, na kupitia mradi huu naonekana kwamba itakuwa majima haziheshimike kabisa ndani ya vijiji, na kupitia mradi huu naonekana kwamba itakuwa majibu kwa swali mbalimbali kuhusu haki za akina mama na mateso mbalimbali ambao wamama wanakutana ndani ya zone chaude ama mahali ambapo kunakuwa vita. Asante. Bishushu, tunataka pia kujua kupitia wewe, kupitia basi kipindi hiki ambacho tunakuwa tunaendesha, tunataka kujibu kwa shida gani? Kwa maana Bi Marie-Louise anakuwa anazungumzia usalama. Sijua wasikilizaji wanaweza sikia kitu gani kupitia ile usalama, ni kutokana na shida za vita ama usalama inakuwa namna gani ambayo tunakuwa tunazungumzia? Asante sana. Kwa kuchukua shida ya usalama tunachukua kwa jumla. Yaani tunaangalia ile mambo yote ambayo inagusa maisha ya mwanamke ya kila leo. Usalama ni katika jamaa. Mwanamke anajihuriwa katika jamaa, hiyo inagusa swali ya usalama mdogo. Mwanamke anaishi katika umaskini wa mno wa kupitia kipimo ambayo haimruhusu kufanya kazi ama kujiepanouir kama vile inavyofaa. Mwanamke haendeshi kazi zake shambani kama vile anapenda ifanyike. Hiyo ni jambo ambayo inagusa usalama yake. Mwanamke wakati anaenda shambani anakutana na shida ya ubakaji, ama wakati makundi ya majeshi ama ya wasi inashambulia kijiji, inaendesha unyanyasi, ubakaji na kadhalika. Hiyo yote ni usalama mdogo. Usalama mdogo ni wakati mwanamke anaona anakuwa na watoto lakini hawezi kuwasomesha. Hiyo inamtia katika usalama mdogo. Mwanamke anakuwa na shida nyingi ambazo kweli zinamzunguluka na ambazo zinazunguka jamii yake. Hiyo yote ni shida ambazo zitatatuliwa ama zitagusiwa katika mradi huu Femmephone, na yani sasa sistema ambayo utapokea hizo habari zote katika kompyuta, katika habari ama habari zozote ambazo zitapokelewa na miungano sasa ambayo inahusika katika mradi Femmephone itaangalia namna gani kuziongoza hiyo habari, wanani wanapaswa kuhusishwa, wale ambao wanahusishwa na hizo swali zote, na namna gani wanaweza kuleta suluhisho kwa hizo swali zote. Yani sio miungano ambayo inakuwa katika Femmephone ama Femmephone ndio italeta solution, hapana. Ita-interpeller, itahusisha watu wengine, miungano wengine ya kimataifa kama vile ya kitaifa, itahusisha wakuu viongozi ili waangalie namna gani kuleta suluhisho kwa hizo shida zote ambazo
itatolewa katika mradi Famofone. Asante. Bijoli Kamuntu, sijui unakuwa na la kuongeza kuhusu shida ambazo mradi huu unataka kujibu na lengo la mradi huu ni kitu gani? Naam, pembeni ya hiyo ambao wenzangu wamesema, wakati tunazungumzia usalama tunazungumzia tena ukosefu wa amani. Sababu wakati kuna usalama mdogo hakuna amani. Na unajua tungipenda kupitia mradi huu Famofone wanawake wenyewe watuambie eti katika kijiji fulani kuna amani au la, kuna usalama au la. Hiyo hatutaki tena hizo ripoti ambazo zinachapishwa huku na kule, mara kwa mara unakuta wanaozichapa labda hawakuenda vijijini kuzungumza na wale wanawake, lakini sisi tunapenda kama kutakuwa ripoti ambayo itafanyika wanawake wenyewe waweze kutuambia usalama ni katika hii sekta kama vile Bishu amesema, sababu usalama si usalama mdogo tu wa kisiasa, kuna usalama mdogo kiuchumi. Wakati mwanamke ni maskini hawezi kujihusisha na siasa ya nchi yake, wakati anasema yeye ni maskini hana pesa za kuendesha kampeni ya uchaguzi, hiyo ni usalama mdogo. Kuna usalama mdogo kimalisho, hiyo ambayo tunaita security alimentaire, ni usalama mdogo. Wakati mwanamke hajui kuwapa watoto wake chakula, ni usalama mdogo. Na kupitia Famofone tunapenda wale wanawake watambie hapa muogo umekomaa jamani, unga umeshuka bei, kuna usalama kimalisho hapa. Hapa makundi yanayomiliki silaha yamepunguka, kuna usalama kisiasa hapa jamani. Hapa mwanamke ameanza naye kupata pesa zake mwenyewe na anaweza kugharamia kampeni yake ya uchaguzi, kuna usalama hapa kiuchumi jamani. Hiyo ndio tunapenda kupitia mradi Famofone. Na ni kusema lengo lake kubwa ni kuweza kumsaidia mwanamke mwenyewe aweze kufungua kauli, afungue kinywa chake na ajitetee, sababu si unajua tena milki zetu na asili zetu mara kwa mara na mila hizo chafu zinatuambia kama mwanamke kuna ngazi ambako hawezi kusema. Lakini kupitia mradi Famofone tunafika kuvunja hiyo, tunavunja sisi na kumwambia mwanamke hauna mipaka, unaweza kusema kipi ambacho kinakuzungusha akili, kipi ambacho kiliweza kukusirikisha, na uweze kutoa mchango wako kwa kupata suluhisho. Sababu unajua wakati mwanamke anatoa sauti yake, anapiga yowe, nafikiri ni sauti kubwa ambayo inaenda mbali, na hapo tuna matumaini kwamba hali yake inaweza kubadilika wakati mwenyewe aliweza kutoa mchango wake kwa kuibadilisha. Asante wapendwa wasikilizaji, mnakuwa mnafuata ni kipindi Famofone. Tunaendelea na kipindi cha kwetu. Tuliwajulisha kwamba hiki ni kipindi cha kwanza kupitia mradi Famofone na kwamba tumeanza kwa mwezi huu wa Januari na kwa mwaka 2014 tunasubiri ujumbe fupi ama SMS kupitia namba 097 71 69 985 na wale ambao wanatumia Orange 085 20 77 080. Kupitia namba hizo mtatujulisha ni kitu gani mnakuwa mnasubiri kwa mwaka huu 2014 kupitia basi usalama. Na ndani ya studio hii tunakuwa na viongozi ambao wanahusika katika miungano mbalimbali zitakazo sindikiza na kusaidia kwa kazi kwa mradi Famofone. Sasa tutaenda kujua muungano moja utakuwa na kazi gani tofauti na mwingine. Tunaanza na Radio Maendeleo. Bijoli Kamuntu tunakuwa na kauli. Asante sana. Radio Maendeleo kama vile mojawapo wa washirika wa mradi huu Famofone. Ni Radio Maendeleo, ni hapa kwenye Radio Maendeleo ndiko kunapatikana hiyo uandishi mkubwa wa mradi Famofone. Tunaita katika lugha la Kimombo redaction centrale. Na katika hiyo chumba cha uandishi mkubwa cha Famofone mnakuwa wajumbe toka FM, wajumbe toka SPR, wajumbe toka watenzi wetu wa shirika wetu kimataifa, wana mjumbe wao mmoja ambao atatumika na chumba hicho cha uandishi mkubwa hapa kwenye Radio Maendeleo. Pembeni ya hiyo ni hapa kwenye Radio Maendeleo ndio kunapatikana kompyuta ambamo hizo ujumbe fupi ama SMS zitakuwa zinaingia kusudi zisaidie hilo kundi kubwa la uandishi kuweza kufanyia hizo ujumbe kazi. Vile vile hapa kwenye Radio Maendeleo ndiko tunafanyia kipindi chetu kuhusu Famofone, sababu ni radio, watenzi wengine ni washirika ila hawana maradio, lakini mambo yote ambayo tutarekodi, mambo yote ambayo tutapata kupitia kipindi hiki ambacho tumekiunda kitakuwa kikipita kwenye Radio Maendeleo. Vile vile ni hapa kwenye Radio Maendeleo ndiko
hiyo kundi yote ya chumba cha uhariri wanakutanana kila siku, wanafanya kazi yao, wanazungumza kuhusu mipangilio mbalimbali ya kazi, wanazungumzia kuhusu namna gani wataenda vijijini kuzungumza na wanawake. Pia ni hapa ndipo wanapokea mafunzo yao kuhusu sheria mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo vinahusu mwanamke, kusudi wawe na hiyo maarifa kamilifu ambayo itawasaidia kwenda kuzungumza na wale wanawake, kwa kuwasisitiza kusudi waanze kuchapa kazi, wakiunga mkono mradi huu Femme au Phone na wakitoa mchango wao, sababu sisi ni njia tu ambako watapitia. Sisi watenzi wa shirika wa mradi Femme au Phone ni njia tu, lakini ni wanawake wenyewe vijijini huku na kule ndio wataleta mambo ambayo itatumika katika mradi huu. Hapo tunasikia mchango wa Radio Maendeleo. Sasa tutaenda kusikia mchango wa SPR kupitia mradi huu Femme au Phone. Bi Marie Louise, unakuwa na kauli. Asante. Kama vile shushu hapana, Mama Julie anatoka kusema SPR vile vile atakuwa na mchango kidogo ndani ya mradi huu. Kwa mwanzo wa mradi SPR alisaidia kwa kuongoza majifunzo iliyofanyika, kujua vikundi gani, radio club gani za maendeleo tutatumika nazo, vile vile groupe de coute gani ya AFM, na vile vile groupe de base gani ya SPR ambayo itatumika ndani ya muradi. Vile vile SPR atasaidia kufanya mchoro au taswira au kartografi ya wanawake wafanya siasa na wenye mamlaka wa kuchukua maamuzi kwa ngambo ya amani na usalama ndani ya jimbo ya Kivu, hata ndani ya mji mkuu wa Kinshasa. Vile vile SPR atakuwa na mjumbe moja ndani ya hii muradi ambaye atahusika na mambo ya resolution 1325 ambayo itazungumzia juu ya participation, protection na prevention ya mwanamke. Asante. Sijui Bi Shushu, unaweza kwanza kaelewesha wasikilizaji vizuri ile 1325, sababu ile prevention, protection, participation hawafahamu vizuri kidogo tu. Asante. Resolution 1325 ya kamati ya Umoja wa Mataifa ni ambayo inamhusisha mwanamke katika usalama na amani. Yaani kushiriki kwa mwanamke katika harakati zote za kutafuta usalama na amani, na vile vile katika kushiriki katika siasa ya nchi. Na mchango wa FEM ni gani kupitia mradi Femme au Phone? Mchango ya FEM kama vile unafahamu, FEM inatumika na makundi ya wanawake ambao wanapatikana katika vijiji na ambao wanaungana katika muungano tunayoita Noyo Club de Coute. Ni miungano ya wanawake ambao wanakutana, wanasikiliza vipindi vya radio, wanazungumzia kuhusu hivyo vipindi na kuweza kuchukua mbinu kadhaa ambayo wanaweza kuitia katika maisha yao ya kila siku. Na basi katika hii muradi Femme au Phone ama mwanamke kwenye simu, AFM itatumika na wanawake hao ambao wanakuwa viongozi ama walider katika eneo zao, na ambao wanakuwa tayari wanaendesha mazungumzo na wakuu viongozi wa mahali kwao ili kufanya lobbying kuhusu shida kadhaa. Sasa Femme au Phone itawapatia sasa fursa wanawake hao kujihusisha kabisa katika milki ya usalama na katika milki ya amani. AFM itaweza vile kusihusisha katika mafunzo na katika uhimizaji wa wale ambao watatumika katika system Femme au Phone. Namna gani wanawake hao watatumia hizo phone, watawafunza namna gani watakuwa wakituma habari, na habari ambazo zinahitajika ni habari gani, juu kutakuwa wale ambao hawatafahamu namna gani kutuma habari. Yani AFM itahusishwa katika uhimizaji na mafunzo. AFM vile vile itajihusisha katika hiyo system kwenye kompyuta, ilimetoa wahariri ambao watajihusisha kuweza kukusanya hizo habari katika system Femme au Phone. Na vile vile kuweza AFM itakuwa ikiandaa vipindi ambavyo vitarekodiwa na kutangazwa, kupeperusha katika radio wa shirika wa AFM.
Yani hiyo kabisa ni kutafuta kutangaza kabisa hiyo vipindi ama hizo habari ambazo zitatoka katika system Phamophone ziweze kujulikana mahali nyingi, kwani kwa sasa FM inatumika na radio wa shirika 23 na yani hizo habari zitatangazwa katika hizo radio zote, na tutaenda hata katika eneo ya Kivu ya Kaskazini kwa sindikiza wanawake kabisa nao waweze kujihusisha katika hii system Phamophone. Asante. Kisha kusikia basi mchango wa kila moja, yani Maendeleo, Radio Maendeleo, FM na Esper, tutamwomba fundi wa mitambo aweze basi akatuburisha kidogo ili tuweze tukapumua. Tunaendelea na kipindi Phamophone ambacho mnafuata kutoka mitabendi ya Radio Maendeleo. Tunakuwa tunazungumzia mradi Phamophone kupitia kipindi Phamophone. Wapenda wasikilizaji wa Radio Maendeleo, hiki ni kipindi cha kwanza na kinakuwa kinahusu basi kuwaeleza namna gani mradi huu uliweza kuundwa na kazi gani zitakuwa zinaendeshwa kupitia mradi huu. Bijoli Kamutu tunakuwa tunazungumzia mwanamke kwenye simu Phamophone. Usikie kwamba kama mwanamke ndiye anakuwa na power katika mradi huu. Yani wanaume wanajisitiwe fasi gani kupitia mradi huu? Tunakuwa tunazungumzia zaidi tu wanawake. Wanaume waweze wakajisikia kabisa wamewekwa kando. Ndiyo kabisa, si unajua tena hakuna mwanamke bila mwanaume. Sisi wanawake wa Phamophone si kama wanaume. Sisi hatuna ubaguzi. Sisi wakati tunazungumzia mradi Phamophone tumefikiria hata na wanaume. Na wakati kama vile Bi Marie Louise amesema, wakati wamezunguka huku na kule kufanya hiyo taswira, wamefanya uchunguzi katika vijiji mbalimbali kwa kujua ni nani ataweza kushiriki mradi Phamophone, wamekutana pia na wanaume. Na tukasema hatuwezi kuleta mabadiliko wakati tunatumainia wanawake wenyewe. Ndio wanakuwa wengi kwenye nambari, lakini kwa kuweza kufanya kazi nzuri inabidi tuhusishe pia na wanawake. Na ndipo tumefikiria na tukasema tutahusisha na wanaume katika mradi Phamophone. Yani hatua ya kwanza ni kusisimua kwanza dhamiri za wanawake, sababu si unajua wengi wangali chini ya hiyo uzito wa asili, uzito wa mila mbalimbali. Na hatua ya kufuata itakuwa sasa kujumuisha wanaume, sababu lengo la mwisho ni jamii lote nzima liweze kushiriki katika mradi Phamophone. Sababu mabadiliko ambayo tunataka ni mabadiliko ya jamii.
Sio mabadiliko ya mwanamke tu, ni mabadiliko ya jamii, na tunajua kama hakuna mabadiliko ya jamii bila mwanamke. Na yule ambaye atamsaidia mwanamke kuleta mabadiliko ni mwanaume. Yule ambaye atamsaidia mwanamke kupata usalama, kupata amani ni watoto wake. Wakati anaona wanakula vizuri, wanashiba, yeye hana usalama, habakiwi, hanyanyaswi, sitakuwa amani katika jamaa, amani katika jamii. Ndio kusema mradi Famofone ni mradi ambao utahusisha wanaume na wanawake. Tumependa kuita Famofone, hiyo ni ubaguzi ambao unakuwa ubaguzi, tunauita discrimination positive. Sababu tunapenda kumpa sauti zaidi na zaidi, lakini hatatumika mwenyewe, atatumika na mume wake, atatumika na watoto wake wa binti kama vile wavulana, atatumika na jamii lake nzima. Asante. Bi Marie-Louise, unakuwa na la kuongeza? Mwanaume naye anaweza akatuma SMS akiona na tatizo pia? Ndiyo, mwanaume vile vile anaweza akatuma SMS. Tunangojea mchango wa mwanaume pia. Kama vile Bijulika mtu anatoka kusema hata Mwenyezi Mungu wakati aliumba dunia aliona si vema mwanaume abakie peke yake, sherti aumbe na mwanamke. Nasi ndani ya mradi wetu wanawake hawezi wakatumike peke yao, vile vile tutatumika na wanaume, sababu tunajua ekilibre ya humanite ni kama mwanaume na mwanamke wanatumika pamoja, wanafananishwa na ndege. Ndege inakuwa na mabawa mbili, bawa moja haiwezi kusaidia ndege kuruka, sherti mabawa yote mbili yasaidiane kusudi ndege iruke na ekilibre ionekane. Jo, kwa maana ndani ya mradi wetu ijapokuwa itahusu zaidi wa mama, lakini vile vile wa baba watatusaidia. Bi Shushu, naona nakuwa na la kuongeza kuhusu hiyo? Ndio, nitaongeza tu kusema kama Famofone itatumika na maono ya jinsia. Yaani jinsia hiyo genre itahusisha mume na mke na watoto na jamii nzima. Yaani itakuwa ikianza katika jamaa, mama anapana habari, baba anapana habari, watoto vile vile, na jumuiya kabisa, jamii nzima itahusishwa. Yaani haiko tu mwanamke yeye peke. Lakini tunapenda tutie mkazo kama vile Jolie alisema, tutie mkazo kuhusu mwanamke, kwani unajua namna gani mila zetu za Kiafrika zilimweka kando mwanamke siku nyingi. Sasa sisi tunapenda tumupe hiyo fursa kabisa, ajisikie huru, aweze kujitetea. Kwani ninakumbuka wakati tulianzisha miradi zetu sisi wanawake ya FEM, wakati tulianza kuzungumza na wanawake, walituonyesha kwanza kama hawaruhusiwe kuzungumza katika kundi ya watu. Na hiyo ikatubiti kweli ya kwanza iwe tuweze kumpatia mwanamke hiyo kauli, tumufacilite access naye akuwe nazungumza katika kundi ya watu. Yaani hii nayo itarenforcer vile vile. Wakati anatuma hiyo habari kwenye SMS, wakati anatuita, anatupatia habari kuhusu usalama wake, kuhusu hali ambapo anaishi, itamupatia hiyo courage na bidii. Kwani mwanamke ambaye atakuwa kituma hizo habari atafunzwa na ataona kabisa kapasite zake kuwa renforcer, na itamupatia bidii ili aweze sasa naye kuanza kuzungumza katika jamii, na kuanza hata kama ni wanawake, ni jamii tu ya wanawake, atakuwa na hiyo bidii ya kuweza kuzungumza, na vile vile wakiwahusisha vile vile wanaume nao, na mwanamke atakuwa na kauli katikati ya jamii njema. Tunaendelea na kipindi Famofone. Kwa wale ambao wanatumikisha Tigo, tunakuwa tunawatolea namba ni 089 52 02 988, na kutilia mara tena 089 52 02 988. Kupitia namba hiyo mnaweza pia mkatuma ujumbe fupi ya SMS. Tutakuwa tunapokea simu za kwenu kuhusu ni kitu gani mnakuwa mnangoja kwa mwaka huu 2014 kupitia usalama. Bi Jolika mtu, tunaweza tukajua mradi huu utaendesha kazi za aina gani? Kazi ni nyingi katika mradi huu. Tukumbusha wasikilizaji kwamba mradi huu utadumu muda wa miaka 2, yaani miezi 24. Na kazi mbalimbali ambazo zitafanyika kwenye mradi ni kwanza ni kuweza kujua ni alama gani ambazo zinaonesha usalama, amani na ukingo wa mwanamke. Nini inaweza kuonesha kama mwanamke ana usalama, ana amani na anakingwa. Hiyo itakuwa kazi ya mradi Famofone kupitia hizo ujumbe fupi ambazo watatuma. Si kama vile nimesema, kupitia hizo ujumbe tutajua kama katika kijiji fulani watu wana usalama, wana amani na wanawake wanakingwa. Yaani
Vile vile kutakuwa kipindi ambacho kitaendeshwa kila wiki kama vile kipindi cha leo. Kila wiki kutakuwa kipindi ambacho kitaendeshwa kwenye kwenye masafa ya Radio Maendeleo, na hicho kipindi leo ilikuwa kuweza kuanza na kufasiria wasikilizaji wetu ni nini mradi Famofone, lakini siku zijazo kipindi kitakuwa kikitolea watu hizo ujumbe fupi ambazo tumepokea, ambazo zitatuonesha alama zinazoripotiwa huku na kule, shida za wanawake kuhusu usalama, amani na ukingo wao. Vile vile kutakuwa vipindi vya radio pembeni ya hiki kipindi cha kila wiki. Kutakuwa vingine vipindi vya radio ambavyo vitaendeshwa kuhusu sekta ya mwanamke, usalama wake, na vipindi vitaendeshwa na Radio Maendeleo FM vile vile ambayo ina hiyo ujuzi wa kuendesha pia vipindi. Vile vile kazi nyingine ambayo itafanyika, wanawake katika vijiji mbalimbali, wale ambao wanafanya kazi ya utetezi, tutaweza kujua ni wangapi wanakuwa na kazi ya kisiasa, wangapi wanakuwa na nafasi nzuri katika siasa, na watatusaidia vile vile kuweza kurekodi hizo ujumbe fupi kuhusu kazi ya mwanamke, na sisi kwenye Famofone tutatangaza hiyo ujumbe wa wanawake leaders, wanawake ambao wanashiriki katika siasa. Kazi zingine ambazo tutafanya, tutaweza kutoa hiyo ambao tunaita kikaratasi ama bulletin ya habari kila wiki, ambayo tutaweza kuwatumia wale wanawake wanaokuwa vijijini kusudi wajue nini wametuma, nini wengine wanawake wamesema kuhusu usalama, amani na ukingo wao. Vile vile tutafanya ingine kikaratasi ambao tunaita newsletter, yani kikaratasi ama kitabu kidogo ambacho tutakiandika kila miezi mitatu, na hivyo kikaratasi ambacho tutaandika tutaweza kukituma kwa washirika wetu katika ngazi ya taifa. Ulisikia Marie Louise alisema tutaenda hata mjini Kinshasa katika ngazi ya kimataifa vile vile. Na Famofone tayari imeandaa mtandao wa internet ambamo barua pepe zinaweza kutumwa kusudi kusaidia hiyo hali ya mwanamke iweze kubadilika, na Famofone pamoja na washirika wake watasaidia. Hiyo barua pepe, yani huo mtandao leo hii unafunguliwa tayari, na wanawake tunawaambia wanaweza anza kutuma ujumbe wao. Nafikiri katika vipindi vingine mtawafasiria kanuni nini inabidi kufanya. Tutaandaa pia video, yani tutakamata picha, tutazungumza na wanawake kusudi wakati tutaziweka kwenye mtandao watu waone kama sisi hatusemi uongo. Sisi tunaonesha mambo ambayo yanapitika, sababu wataona hizo picha, watasikia kauli za wamama wenyewe wakijisemesha, na hapo lengo kubwa ni kuunda hiyo jumuiya ya miungano ambayo itafanya utetezi. Hiyo tunaita plaidoyer na lobby, itafanya utetezi kwenye ngazi la taifa kusudi sheria nzuri ajili ya mwanamke zikubaliwe, kusudi hali ya mwanamke badilishwe na serikali yetu, na kwenye ngazi la kimataifa kusudi dunia nzima ijue kuwa mwanamke wa mashariki mwa DRC alinyanyaswa sana, na inabidi ni muda sasa wa kubadilisha hali yake. Na kuna kitu ya kuongeza Bisho? Ndio, nitamuongezea Bisho lini kianzia hapo. Kwa hiyo uundaji wa jumuiya, hiyo jumuiya sasa ya wanawake wote kabisa ambao watakutana, itagusisha wanawake wa vijijini, wa jimbo ya Kivu ya Kusini, wa Kivu ya Kaskazini, wanawake wa huko mjini Kinshasa, wa kanda la maziwa makuu, wa Uholanzi, na ingine miungano kadhaa ambayo itatumika nao kungazi ya kimataifa. Na lengo kabisa itakuwa kufikia nini? Kuweka pamoja agenda ya pamoja, ama wakati wanawake wanakuwa na hizo shida moja, wakati hizo habari zitafikia katika system, tutaangalia wapi habari zinakutana, wapi habari zinafanana. Yani hiyo sasa tunaanza kuwaza namna gani kuunda barometre ama itakuwa ni sijui namna gani naweza kuifasiria, ni ile ambayo itaonyesha kwa tabaka gani, kipimo yani kipimo gani kabisa, kutabaka gani wanawake usalama wao unahudumiwa, unahudumiwa. Na hapo sasa kabisa hiyo barometre tatuma sasa wawewe na agenda moja, namna gani watakuwa na kazi hizi moja, wataweza kuzipanga pamoja, namna gani wataweza sasa kukagua ama kuanalize hali yao ya usalama pamoja. Sasa unaona kutusha kwa na jumuiya, na tunakuwa tukitumika katika hiyo barometra ama kipimo, na vile vile watafikiria pamoja namna gani kuendesha kazi za pamoja ili kuleta mchango wao kwa kubadilisha hiyo hali ya kiusalama, kwani tunakuwa tukiangalia usalama zaidi wa mwanamke
na namna gani sauti itakuwa moja, wataweza kuzungumzia wote kwa sauti moja. Tunasema wanawake wote ambao walihusishwa katika Phamophone wanakuwa na sauti moja, na vile vile namna gani habari ambazo zitatolewa zitaweka pamoja na kutumiwa kwa ngazi ama kupeperusha mahali kote, ili kusema kama tulisema barometre itaangalia sana Sud Kivu ama Nord Kivu, wanasema kwa hii tabaka tunaona kabisa hali ya usalama mwanamke imeboreshwa. Na hiyo ndio kabisa tunapenda kufikia lengo hiyo, na kuwa na barometre ambayo itapima ama itaturuhusu kupima sasa hali ya usalama ya mwanamke. Marie-Louise anakuwa na kuongeza kabla tuende kumaliza. Ndiyo, asante. Kufatana na mambo Jolie na Shushu wanatoka zungumzia, vile vile ndani ya mradi kutakuwa kupanua au kuleta radio sipate kusikilizwa katika eneo zote za jimbo ambamo mradi itafanyika. Ni kusema sinyali ya Radio Maendeleo itapelekwa mbali kabisa, isikiliwe na watu wote, kusudi tena ya kuunganisha vikundi vya wamama nchini na ulimwenguni wote. Vile vile ndani ya mradi ya Phamophone, wakati sinyale itaenda mbali zaidi, tunaona kwamba kunakuwa vile vile kundi la wapasha habari litakapochunguza ukweli wa habari zote ambazo zitatufikia, ili wageuze kuwa program ama kipindi kwa kuhimiza kusensibilize au kuharifu kwa haraka wakaaji, kuleta alert kupitia habari zitatufikia kutoka ngambo na ngambo. Wapenda wasikilizaji, tunakuwa tunaenda kumaliza. Kabla ya hiyo, Bijolika mtu kama unakuwa na la kuongeza kabla ya tumalize? Ndiyo, ni neno fupi tu kuhusu hiyo barometra ambayo hicho kipimo. Sio swali ambalo linaanzia mashariki mwa DRC. Ni mradi wa Corded, muungano Corded ambao unaendeshwa katika nchi sita katika ulimwengu. Nchi hizo ni Colombia, India, Palestina, Sudani ya Mashariki, vile vile kunakuwa Afghanistan, Guatemala, na sisi mashariki mwa DRC tumejibandika hapo kwenye barometra. Sababu tumewaambia hali ambayo imepita katika nchi hizo imepita pia mashariki mwa DRC, na ndipo tulipowafasiria vile wakakubali na sisi tuingie miongoni mwa hizo nchi sita ambamo hiyo kipimo cha shida za wanawake kinaendeshwa leo hii. Na tunaona kwamba itakuwa mchango mkubwa, sababu ilionekana kama vile DRC ilikuwa imesaulika, lakini kupitia sisi wanawake wa mashariki mwa DRC, jimbo la Kivu ya Kusini na Kaskazini leo hii wamebandikwa katika hiyo barometra, katika hiyo kipimo, na kazi ambazo Corded inakuwa ikiendesha ajili ya wanawake ulimwenguni kote. Yaani tunakuwa na mchango mkubwa wa kutoa kusudi hali ya mwanamke ulimwenguni kote ionyeshwe, na katika hiyo hali kutakuwa mchango wetu, na hiyo ndio furaha yetu, hiyo ndio kabisa lengo letu kubwa. Ya mwisho ni habari nzuri kwa wasikilizaji wa Radio Maendeleo, kama vile Bi Marie-Louise amesema, wasikilizaji wetu watambue leo kwamba Radio Maendeleo mnamo miezi chache itaanza kusikika katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Na hiyo ilikuwa mchango wa serikali ya Uholanzi ambao imekubali kusapoti mradi huu Phamophone, na tukawaambia namna gani mtaendesha mradi katika jimbo la Kaskazini ijapokuwa radio haifiki. Wakasema sisi tuna wa technician ambao watafanya hiyo kazi na tutafikisha Radio Maendeleo jimboni mwa Kivu ya Kaskazini. Ni habari nzuri sana kwa wasikilizaji. Hata Shabunda ambako radio haijasikika watasikia radio. Upande wa Fizi, Minembwe, Radio Maendeleo itasikika. Na wakati itasikika, si unaona wakati wanawake wanasikia kipi wenzao wanasema, watatoa mchango wao, na unaona kwamba itakuwa ikisaidia sana hii mradi Phamophone kuweza kutoa sauti za wanawake, sababu tulisema mradi huu ni njia tu, tunawapa njia mahali pa kusemea, na tutakuwa tukipitisha yote ambao watatupatia kama vile habari. Kama nasikia vizuri, yani na wanawake wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini watahusishwa pia kwa mradi huu. Watahusisha sababu AFM tayari itaanza kutapanya hiyo nayo club de kutu zake upande wa jimbo la Kivu ya Kaskazini. Esper tayari inatumika katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Ilibidi Radio Maendeleo nayo kama mojawapo wa washirika iweze kusikika jimboni mwa Kivu ya Kaskazini, na wale wataalamu watafika hapa mnamo siku chache na kuanza kazi zao basi za kiufundi ajili ya kufikisha Radio Maendeleo mahali hapo. Asante. Bi Shushu, unakuwa na la kuongeza kabla tumalize?
tumalize. Taongeza tu nikishukuru sana washirika wote ambao wanajihusisha katika mradi Famofon. Nikiona WorldCom Lola Mora Foundation, nikiona Corded, nikiona Esper kama vile tulisema, tukiona Fondation Sundiata, tukiona Medio Foundation, Radio Maendeleo na FM. Asante Bi Marie-Louise, la mwisho kabla tumalize. Vile nami ni neno la shukrani kwa Shushu na Megabe na Jolie Kamuntu kwa jinsi wanakubali tutumike pamoja. Kwa kusema kweli, hii ni muradi wa Radio Maendeleo. Ilianza kwenye muradi Kivu Phone kama vile Jolie Kamuntu alifasiria. Walitumika hiyo muradi, sisi hatukukua, vile walitumika na FM. Lakini ikiwa wanatukubali vile na sisi yetu ongezeke na kuleta mchango wetu, kweli ni jambo la shukrani, na washukuru kwa collaboration yao nzuri, namna wanatuintegre na namna wanajikaza nasi vile tuweze kuelewa na kutumika vizuri ndani ya muradi. Asante wapenda wasikilizaji, imetimu saa 4:48 ndani ya vyumba vya Radio Maendeleo. Tutamalizia hapa mazungumzo ya kwetu, ila kipindi kinaendelea sababu sketch ingali na swala letu la siku ambalo litahusu hiyo azimio 1325 ya Umoja wa Mataifa. Tunaendelea basi, ila washukuru walikuwa wetu ambao waliweza kukubali aliko letu. Bi Jolie Kamuntu, na kubosha wewe ni kiongozi wa Radio Maendeleo, shukrani. Asante. Na Bi Shushu na Megabe, na unakuwa kiongozi wa AFM, yani muungano wa wanawake wapasha habari jimboni Kivu ya Kusini, shukrani kwa kuitika aliko letu. Asante sana. Na Bi Marie-Louise Balagisi, unakuwa kiongozi wa Esper, shukrani kwako. Asante. Na tunaendelea basi na kipindi cha kwetu, tusikilize muziki kabla ya swala la siku. Tunaendelea na kipindi Famofon, na kwa muda kama na huu tutaenda kuwaletea ni swali la siku ama question du jour ambayo itahusu azimio 1325 la Umoja wa Mataifa ama resolution 1325. Mulisikia wanakuwa wanaigusia zaidi katika kipindi hiki, basi mtenda kuelewa hiyo azimio inasema kitu gani. Na mwenzetu Eliane Pole aliweza kumuhoji ni Yvette ambaye basi atatueleza mengi kuhusu azimio hilo. Tuwasikilize. Jambo bibi Yvette Mushigo. Jambo mama Eliane. Yvette Mushigo, unakuwa mtaalamu wa azimio 1325 ya Umoja wa Mataifa ama resolution 1325 des Nations Unies. Watu wengi wajiswali kuhusu hiyo azimio ni nini, inazungumza mambo gani. Kwa maneno machache unaweza kutueleza, kuambia wasikilizaji wetu hiyo azimio inasema nini? Kisi unatoka kusema azimio 1325 wala resolution 1325 na azimio ambayo iliweza kukamilishwa na Umoja wa Mataifa ya ulimwengu. Hiyo azimio wala resolution 1325 iliona siku ilikuwa mwezi wa 10 le 30 Oktobre 2000. Ilitokana kuhusu na hali ambayo mwanamke duniani aliweza kuishi, hasa ndani ya nchi zinazokuwa ndani ya vita na pia ndani ya nchi ambazo ziliweza kuwa ndani ya vita kisha vita. Sana ilifuatana pia na hali ya wanawake huku kwetu Kongo, huku kueste. Ikaonekana kama inafaa kutia kanuni ya kusaidia nchi ili mwanamke airudie ndani ya usalama na ukingo. Ndio kwa maana ile azimio ikatoka. Hiyo azimio inahusu usalama na ukingo wa mwanamke, ni kusema protection na securite ya mwanamke. Sasa hiyo protection na securite ya mwanamke wala usalama na ukingo, hiyo azimio inaikamilishia kwa watu wanasema 3P. Na hiyo 3P watu wanaweza kujua 3P ni nini?
lakini mumano machache inagusia nini hiyo ma 3P? Hiyo 3P inagusia, P ya kwanza inahusu protection, P ya pili inahusu participation na P ya tatu inahusu prevention. Participation tunajua kama mkiswahili ni kusema kwamba mwanamke anapasha kuhudhuria kwa kila ngazi za uongozi. Isikuwe tu ase mpaka kuwe député wala kuwe tuseme gouverneur wala chef de quartier, pia uko kuma selule wala mule muma village, na kama tunaweza kugusia mbali hata mule mjamaa. Ni kusema gisi namna ya kuongoza jamaa, mali ya jamaa, pia inaonesha kama inafaa mwanamke naye anakuwa pale, naye anaongoza pamoja na bwana na watoto. Njoo ile P ya kwanza wala participation. P ya pili wala protection, yene nasema mkiswahili kama ukingo, inasema kama mwanamke anapasha kuwa akikingwa kwa ngazi zote. Protection ni kusema ajisikie kuwa ndani ya hali ya usalama, ndani ya ukingo. Ni kusema hivi, huyo mwanamke mwenye asubuhi anatoka nyumbani anaenda kushamba kwa mfano, inaomba kama ule mwanamke asikie kama anaweza kuenda kushamba na arudi nyumbani salama. Protection inagusia usalama wa mwanamke. Ni kusema pia kama huyo mtoto mwenye atatoka asubuhi kwenda kutafuta maji asubuhi, ule kijana fie ule mtoto inaomba asikie kama anaweza kuenda na kurudia nyumbani bila shida yoyote. Ile ndio P ya pili wala tunasema protection wala ukingo. Pia kuna P ya tatu. Ile ya tatu prevention inahusu kuarifa ama kuepuka hali ambayo inaweza hatarisha usalama wa mwanamke. Ni kusema mbele kitu fulani, hali fulani ifikie mwanamke, inaomba kuarifu. Kwa mfano, wakati we mama unasomesha watoto wote, awe mtoto mwanamke wala mwanaume, fille wala garçon, pale deja unaanza kuarifu huyo mtoto akisha komala akuwe alisoma, anaweza pata kazi, netamsaidia ndani ya jamaa yake na yepe. Pia ile tunaweza kuifanya mu masensibilisation. Mwayo masensibilisation tunasema hali fulani inaweza kutuma mwanamke anaingia mashida. Tutarudia mkanuni zetu za asili, makutime yetu. Tunasema hii inahatarisha usalama wa mwanamke. Bibi Yvette Mushigo, unazungumza kuhusu participation, prevention na protection ya wanawake. Nikusema hizo maneno tatu za hiyo resolution 1325 zinakutanana ama zinasaidiana? Ndiyo mama, hiyo maneno tatu inasaidiana, inakutanana, kwani zote zinafikia kusalama na ukingo wa mwanamke. Ni kusema hivi, wakati ule mama ndani ya mtaa yetu, ndani ya quartier, ndani ya jamaa, anahudhuria pale kwenye banakamata hiyo madecision. Wakati anaposema hapa ndaweza kufanya kazi fulani, wala ndaweza wenda fasi fulani, na mimi narudia ndani ya usalama nyumbani mwangu, unasikia kama yote inaingia munjia ya kutia ule mwanamke msekirite na protection. Donc usalama wa mwanamke na ukingo wake. Nashukuru Bibi Yvette Mushigo. Asante Mama Eliana. Na hiyo ilikuwa swala letu la siku ambayo ilikuwa ikigusia zaidi azimio 1325 la Umoja wa Mataifa ama resolution 1325 de Nations Unies. Mpendwa msikilizaji, imetimu saa 4:55. Tunaendelea na kipindi cha kwetu, ila inayofuata ni mchezo kidogo wa kuigiza, ile tunaita kwa lugha la Kimombo sketch, ambayo imeweza kutungwa na chumba cha upashaji habari ya Famophone, ambayo nawalika mara tena kufuata kabla tumalize kipindi hiki. Marahaba mama Safi, kama alienda wapi? Hii saa zote niko na mchunga kuenda tuende tuangalie shangazi, kama haonekani hata. Tangia alienda kama kumarino kama wapi sijui hata wapi kwa alienda. Safi! Abe papa. Safi! Abe papa mimi uko wapi? Mamako unaweza mamako alienda wapi? Tangia hii masaa ndio mchunga tuende kwa shangazi yako usimuone. Unaweza anaweza fikia au samu aisha kule kumafiga mimi sijui. Hapana papa, si mama alikwambia kama tenda ku reunion, alikwambia kwa ile reunion kutakuwa ma election. Sama nchoma na kawia. Ndio ma election tu kawia tu mpaka saa hii election yaisha tu. Papa mimi nasikia banagonga kule.
Mama huyu anaingia. Karibu mama. Safi, habari yako? Mzuri mama. Ulishinda mchana? Nilishinda bien mama, mbona narudia na makini madam. Kuna rudia mbona kuna sura funga sura, unakuwa sasa unasirika. Nini haiendeke? Balikupia kule kulienda huko mwalikuchokoza. Baba Safi, si tulikuwa mwa election za quartier Marava, mimi nasikia kuishiwa. Baki yeye mwingine abala shukrani. Ulikuwa munini? Mwa election za quartier. Ma election ya quartier wewe unafanya munini wewe? Ma election za chef wa quartier. Kisha wewe chef wa quartier utakuwa chef wa quartier na wewe? Baba Safi, lakini kwa hiyo tenye nishafanyia watu wa mwai mjini. Nisha batetea jo watili miferegi, nisha batetea jo watili maternité. Lakini kuma election wananitosha kapa. Uliwaza na wote za pita kwa chef de quartier ungo? Jua nini baba? Mwanamke ku chef de quartier ulijaa ona wapi? Ndio. Antuka mimi na shangala sana. Na haungelipashwa pita tu. Wewe mtu tunafanya na wewe programe, tutaenda angalia shangazi, kisha unabakia kule sasa hivi na haungelipashwa pita tu kwa ile chef de quartier. En tout cas, moyo 1325 kijonini. Hamuyo resolution 1325 kijonini. Resolution? Shangaza sana. Unasema nini? Resolution 1325. Njoo unatuletea kule kunatoa kwa reunion. 1325 njoo nini? Ni konje, ni kanisa, ni tontine au ni kitu gani tena? Karibu. Ewa, bikwa yeye umu, fujo mnalerete quartier mzima. Baba Safi, bikwa yeye. Basi Chiko, huyu mwanamke alienda tangia busubuhi, aseme anaenda kama ku reunion. Mpaka sasa tuko na programu zetu, anafika sasa anza nielezea vitu kama ya ma resolution 1325. Mimi sio kama anatafuta fungula au nishika atafuta fungula kanisa kama ni ile parti politique atafuta. Mon cher, resolution 1325. Joni, mimi sio comprendre hata. Hauyo resolution 1325 kabisa. Hauyo le ma 3P. Daire angalia na mwenyezi toto shangazi mtupashinda angalia njoo ile anafika njoo inaye anakuja sana tukutana pasa hivi. Karibu shangazi. Merci. Habari huko? Nzuri nana. Uko bien? Ndio. Yapi mko mnasikia ma 1325 manini? Problem gani kwa? Shangazi sasa ni ma 3P. Ile ma 3P njoo kusema nini? Njoo ma population, proximité ou police. Maki uko subu. Au ya 3P. 3P ndio kusema participation, prévention na protection. Na ile juu ya intérêt ya mwanamke. Bon. 3P ndio kusema participation, prévention na protection. Ndio. Kwanza hapo nana. Ndio. Unasema nini? Aniambie kwa nyie. Sasa mimi nawaambia hivi, baba Safi na mama Safi. Participation, mwanani kusema nini? Participation ni kusema kwamba mwanamke anapaswa kuhudhuria kwa kila ngazi za uongozi. Hata chef de quartier, hata chef de commune, hata president de la republique anapaswa kuwa mwanamke. Mwanana protection ndio kusema nini? Protection manake ukingo. Ni kusema mwanamke anapaswa ajihusishe kabisa bamukinge kwa ngazi zote. Mwanamke aende kushamba katika usalama, ako nyumbani ajisikie iko mzuri. Na ile ukingo inaanza tangu munyumba, sinjo inaenda munivo ya jamii. Kila kitu inaanzia mundani ya jamaa, sagisi hapa kwenye usikilia. Sasa mnaona prevention ndio kusema nini? Prevention manake kuarifu ama kuepuka hali ambayo inaweza hatarisha usalama wa mwanamke. Ndio baba Safi. Ndio kabisa. Nzuri vile kabisa mama. Mama ya prevention inaanza wakati gani? Ni wakati ya uhimizaji, kusensibiliser. Juu wakati tunasensibiliser ndio tunaanza kuprevenir. Juu batu bataanza kunivo ya chini wanasikia mambo yenye inaomba kufanya. Nasikia sasa mama Safi. Na hivi sasa unakuwaka femme leader mwa hii quartier. En tout cas na kuencourager kufata tena mwingine ma election. Nafikiri kama ma election itakuwa hawezi kwa tu haiko tu chef de quartier ndio kwa chef. Unaweza kuwa hata chef de cellule na hata haiko ile tu kuko maposte zingine za mingi na kuencourager upostile na utapita. Na ile changement iko nasema ile protection. Mimi nasikia wanasema hapa baba ndugu yangu wanaingia hapa sai. Itanzio mume wangu tangia leo. Antuka aksanti kabisa. Aksanti kwa kunisaidia. Pamoja tutapiganisha ili mwanamke asonge mbele na apewe nafasi ya kuheshimiwa katika jamii. Asante sana baba sana. Njoo vile kabisa. Nafurahi kuona wengine wanajua sasa kabisa na kujishika kidogo na resolution
1325. Manake msiwe na hofu. Ile resolution 1325 nafurahi kuona mnesikia. Ewana, mimi naenda kwanza kuona wa rafiki yangu hapa chini. Tutaonana baba safi. Tutaonana. Nashukuru sana kwa kuweza kunipatia mafasirio kamili kwa kuhusu 1325. Sasa hivi tangu leo ndaishi hiyo 1325 ndani ya jamaa yangu. Asante sana. Wapenda wasikilizaji wa Radio Maendeleo, na nikupitia hiyo michezo ya kuigiza ndio tunaenda kumaliza kipindi cha kwetu Famofone kwa siku ya leo. Na wakumbusha kwamba kipindi hiki kilikuwa cha kwanza kupitia mradi Famofone ambacho mtakuwa mnafuata kila Jumamosi ama kila siku ya posho kuanzia saa 4 hadi saa 5. Tunakuwa basi tunamaliza kipindi cha kwetu kwa siku ya leo. Tunakumbusha wale wote ambao wameweza kujaribu kuita kwamba ni kupitia ujumbe fupi SMS ndio tutakuwa tunasoma, apele hapana wala kuita. Tunangoja ni SMS ya kupitia namba ambazo tumeweza kuwatolea. Wapendwa wasikilizaji, la ziada hatuna, tunaishia hapa. Joseph Chizungu aliweza kupeperusha sauti yangu hewani. Kwa utangazaji mlikuwa na Raisa Kasongo. Na washukuru na tukutane siku ya posho ijayo.